Sasa unga ikiwa na inchi hivi bwana na ukiwa na watoto tano utafanyaje? Fadhali unga ikikuwa kama 50 bobu hivi ingekuwa fadhali. Kwa vipi? Mara moja kwa siku ambapo ni mbaya kwa afya yangu. Mimi ni mtu nakula breakfast sima, lunch sima, supper sima, chai huwa sima. Sima wewe, kimekia 50 bobu hapo ni sawa. Kama vipi? Ah, kitambo ilikuwa zaidi lakini sasa mara hii imezidi. Au ukiwa na familia utafanyaje? Unaweza taandika watoto ukipata wameweka maji mengi kwa nini kwa sufuria. Lazima kwenda kwao wao wanataka kujua. Ilibidi nijifunze kula mchele na mimi si customer mchele mimi. Kwa sababu nitakuwa wiki na unajua si wa Baluya. Tuna kazi ngumu ya kufanya. Hata mchele si huwa tufanye kazi yake. Unajua unga peke yake, unga peke yake sio chakula peke yake. Kuna mafuta, kuna sukari, kuna bidhaa zingine. Kama saa hii utanunua unga hiyo 90, uende ununue mboga maharagwe kilo moja shilingi 150, mafuta lita moja ununue 200. Sasa umeshikisha nini unga peke yake? Na uwezi kula ugali bila mboga. Na hiyo mboga iwezi rika bila mafuta. Lakini serikali imefanya vizuri kwa kupunguza bei ya unga. Lakini tungeomba pia sukari na maziwa. Na hizi hata vitu ambazo zinatumika kwa nyumba ziende chini kidogo at least. Hawa customers wa bei ya chini wapate kitu ambao watatumia nyumbani. Thank you.